Gen Z hawatasimamisha maandamano kwa sababu ya ODM kuingia kwa UDA. Manake mahali huyu mzee yuko, na nimesema hapa kwa hii bunge wakati mwingi, ukiangalia historia huyu mzee kwa ile serikali yote ameingia, hakuna serikali inakuanga na amani kwa mtu. Mi nasema hivi, hatujakuja hapa kuongea mambo ambayo ni ya kufurahisha, ama tumekuja hapa kuongea mambo ambayo itatupeleka mbele. Kalonzo Musyoka hayuko hapa, tunaongea mambo ya UDA na ODM. Tulieni Wiper, tunachukua ikiti vizuri sana, hata hatuna pressure. Hatuna pressure. Nasema hivi nikiingia kwa mada. Gen Z hawatasimamisha maandamano kwa sababu ya ODM kuingia kwa UDA. Manake mahali huyu mzee yuko, na nimesema hapa kwa hii bunge wakati mwingi, ukiangalia historia huyu mzee kwa ile serikali yote ameingia, hakuna serikali inakuanga na amani. Ni kuvuruga na kupandishiwa vitu. Wakati alifanya handshake, ndongo ilishuti, ikaenda 250. Ndio mshahara yake ipatikane. Saa hii amejiunga na ODM na UDA, sasa ndio mambo yatakuwa mabaya zaidi. Kwa nini nasema ni mabaya zaidi? Unapata wale maministers ambao wametolewa, wengi wao wamepatiwa ambassador. Wengi wao wamepewa ambassador. Hizo ambassador, hizo ambassador vitu wamepewa, wengi wao tumeona wakiambiwa hawajasoma. Unatuma mtu hajasoma anaenda ng'ambo akaongea kizungu. Ataenda kuongea kizungu ama ni Kiswahili? Sio mimi nimesema, umesikia watu wamesema. Ni pressure, bini ya pressure. Tukitoka kwa hii pressure, tunaingia kwa hii pressure. Mimi kile ninaomba na nataka kuwasii, na ninataka kuomba kama itawezekana, Gen Z, nawaomba mahali popote walipo, tafadhalini, mkiandamana mtachapwa ama muwawe bure, na serikali imesonga mbele provided Raila Amolo Odinga yuko ndani. Cha maana na cha msingi ni kuambia GSE, tafadhali tulizeni, mujipange, muende mkakuwe na plan B, na ile plan B naomba Gen Z wakuwe nayo ni ya kuchukua kura, tungojea wa wazee 2027. Kwa saa hii tuwapatie muda na tuendelee na kuprepare kijana mwepesi, lawyer, learned friend, Stephen Kalonzo Musyoka. Asanteni. Huyu mzee ambao majamaa wanamdunisha wakiwa hapa, wamempigia kura mara tatu. Kama angekuwa hafai, ungeshajua mara ya pili hafai, mara ya tatu usimpigie. Na kama unasema hafai na amefanyisha Kalonzo interview, sasa mwenye anafanyisha na interview na mwenye anafanywa interview, nani ndiye ajui? So mimi nataka kusema hivi, maandamano yameisha. Rais amepanga inchi vizuri, na namshukuru sana mheshimiwa rais, na tunashukuru kwa ambassadors umewateua leo. Kitu yenye ningependa kukuomba rais, mtafutie Malonza pia waziri. Kama ni mtafutie Malonza ambassador, kama amekosa waziri usimwache bure. Sijaanza. So mimi nataka nimalize nikisema hivi. Yes. So mimi nataka kusema hivi, mheshimiwa rais, angalia Malonza pia apate ambassador kama wengine. At least ndio jamii ya Kamba ipate at least kitu. Usiangalie Kalonzo, angalia jamii ya Kamba. So nikimalizia nasema hivi, nilikuwa nataka kumkosoa profesa. Sijui profesa yuko wapi. Sawa, kama ameondoka basi mimi siwezi mkosoa kama yuko. Nimemaliza. Mimi nataka kusema hivi, wanasema mgala muue lakini haki yake mpe. Huyu mzee ambao majamaa wanamdunisha wakiwa hapa, wamempigia kura mara tatu. Kama angekuwa hafai, ungeshajua mara ya pili hafai, mara ya tatu usimpigie. Na kama unasema hafai, na amefanyisha Kalonzo interview, sasa mwenye anafanyisha na interview na mwenye anafanywa interview, nani ndiye ajui? So mimi nataka kusema hivi, maandamano yameisha.
Rais amepanga inchi vizuri na namshukuru sana mheshimiwa rais. Na tunashukuru kwa ambassadors umewateua leo. Kitu yenye ningependa kukuomba rais, mtafutie Malonza pia waziri. Kama ni mtafutie Malonza ambassador, kama amekosa waziri usimwache bure. Sijaanza. So mimi nataka nimalize nikisema hivi. Yes. So mimi nataka kusema hivi. Mheshimiwa rais, angalia Malonza pia apate ambassador kama wengine. At least ndio jamii ya Kamba ipate at least kitu. Usiangalie Kalonzo, angalia jamii ya Kamba. So nikimalizia nasema hivi. Nilikuwa nataka kumkosoa profesa. Sijui profesa yuko wapi. Sawa, kama ameondoka basi mimi siwezi mkosoa kama yuko. Nimemaliza. Nimshukuru rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, kwa kuweza kutambua wale walioweza kumweka kwa kiti, akiwemo Aisha Jumwa, Moses Kuria, kwa kuwapa kazi tena. Na sisi tunasema hiyo ndo serikali ambayo inajali maslahi ya wale ambao waliwatendea kazi. Nataka nirudi kwa mada, Mr. Speaker. Niseme ya kwamba kumbe hawa watu tuliwapa nafasi na hawako pamoja na sisi. Sisi tunashukuru. Tunajua tuliwaita muje katika serikali yetu tukijua kwamba Raila hasimami 2027. Hiyo tunajua. Ruto ni mtu ambaye ana mahesabu. Na nyinyi ambao tumewapa kazi, tumewapa kazi kwa sababu tunajua mmesoma, mnajua hesabu na hamna vibarua. Tukaamua kuwaleta kwa serikali msaidike. Kwa hivyo msiringe sana. Ya pili, nataka niongee hivi ya kwamba Gen Z ni wa Kenya. Na kama kuna Gen Z ambao walipigania mabadiliko, hao ni watoto wetu na ni ndugu zetu na ni wa Kenya. Na mtu hawezi kuchukua nafasi yake akasema labda hao eti Raila ni kwa sababu yake ndo amefahii, kwa sababu yake ndo sasa wametulia. Sisi tunasema ya kwamba majensi ni wa Kenya, na kuna majensi tofauti. Kuna majensi ambao ni wa Rift Valley ambao haongi mkono tena fujo. Kuna majensi ambao watu wao wameingizwa kwa serikali, wanaona wako katika heri. Na kuna wale jamaa wangu ambao at least wanaona kama wametelekezwa, jamaa kutoka Katonzoe na Ikanga. Mnaweza mkajaribu tu, kama inawezekana mnaweza mkajaribu, halafu tuone kana kwamba itasaidika vipi, kwa sababu pia nanyi mko na majensi. Sisi majensi wa Kilifi tumesema kwa kauli moja, Aisha Jumwa amepewa kazi, hatuingii maandamano Kilifi yote, hatuendi. Ukienda wapi sasa tuende maandamano? Wale wa huko jaribu na nyinyi. Naendelea kusema ya kwamba sisi hatufurahii watoto wetu wakikufa, kwa sababu wa vijana wanapokufa taifa linakosa nguvu. Kwa hivyo sisi hatuwasukumi waende kwa vita ili mpate minofu. Sasa hivi tunasikia eti kena hawa jamaa wamepata eti mawaziri kwa sababu hiyo kiti, msifurahie hizo tumewapa sababu hamna vibarua. Hiyo ni kazi yetu. Na mkifanya vibaya tutawaangalia, kama hamtapitisha mambo mazuri kama hii hasa pia mtakuwa ukipeana wabaluya wa kwenu peke yake tutawapokonya. Mr. Speaker, na malizia nikisema ya kwamba kuna petition zimewekwa eti Joe hafai. Basi kama Joe hafai, mbona Oparanya amezunguka na msichana wa miaka 15? Mbona mwe kipitishe mkasema na madili mabaya? Pia hiyo mfanye hiyo pia. Useme Oparanya pia hafai, anatembea na watoto wadogo. Joe ni waziri na atabaki waziri, atapatikana. Asante sana.